Kama nikipua kazi ya kukata mti kwa masaa 5, nitatumia masaa 4 kuandaa shoka langu, kisha nitakata mti kwa lisali moja. Hii ni maajabu. 90% ya kazi nyingi tunazozitazama mtandaoni ambazo tunavutiwa nazo huwa zinatumia muda mwingi katika maandalizi yake. Na hivi ndivyo wanavyochukua muda mrefu kuandaa shoka kisha kuja kukata mti ambao unakatika kwa urahisi sana. Why are you running? Why are you running? Chochote tunachokiona kizuri kimetumia muda mrefu sana katika maandalizi. Leo nakuletea uchambuzi wa moja kati ya movie bora ambayo inaitwa All of Us. Mimi hapa naitwa OG Munix aka 1i Man, na hii ni movie recap series podcast ambayo tutakuwa tunairusha kila baada ya mwezi mmoja. Humu tutakuwa tukiongelea master aliyohusika kwenye movie. Tutakuwa tunasimulia jinsi gani tumevutiwa na story, vitu vilivyotrend baada ya movie, kabla ya movie, masuala ya promotion, pia production kwa uzima. Yeah, so uwe karibu na channel yetu. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaachia podcast moja. Yani kama mwezi huu wa 9 tumeachia movie ambayo ilitrend mwezi wa 8 ambayo inaitwa All of Us. Bila kusahau zamini mkubwa wa Kiss Condom. Leo nimejaribu kula pipi na maganda yake. Oh my god, utamu wake bado upo. Kama unampenda, utamlinda. Kiss Condom. Tumia Kiss Condom kufurahia maisha yako. Kama unampenda, utamlinda. Bwana, hao ndio Kiss Condom. Wanaiwakilisha hii podcast yetu mpya. Ukiona movie inaitwa All of Us, kuanzia jina la movie mpaka story nzima zinasisimua kwa kweli. Story ya movie inahusisha kifo cha Mr. Marcos. Guys, this is very very bad. Ambaye alifariki nyumbani kwa kina Amari. Party's over, go home. Everyone, please, everyone needs to go, guys. Go home now. Three. Ilikuwaje? Kuna demu anaitwa Leila ambaye ameact kwenye hii movie kama mwanafunzi, lakini alikuwa na mahusiano na Mr. Marcos. Alimshawishi Mr. Marcos kwenda kwenye party hii ambayo iliandaliwa na wanafunzi. And everybody's going to be there with their partners, right? Leila, I'm your teacher. I'll be seeing who dinners with you now. Do you want to put me in trouble? I'm not saying you should be all over me or anything. I'm just saying that this has been going on for a very long time. I want my friends to know true. Lakini sasa kwenye hii party kuna mambo mengi yalitokea ambayo yalipelekea kifo cha Mr. Marcos. Push. One more time. Let's go again. 3, 2, 1. Nadhani nisikumalizie uhondo, nitaweka linki kwenye description yangu ya movie ambayo utaitazama. Lakini pia nimefanya recap ya movie hii, hivyo basi itakuwa rahisi kwa wewe kwenda kuielewa kwa uharaka sana. Recap yangu ni tamu, pia utasave time. Kama tulivyosema mwanzoni, lengo la podcast yetu ni kuchambua movie nje ya story. Yani hatuchambui vilivyojili ndani ya movie, tunachambua nje ya movie, kwa maana ya kwamba tutadili na actors, tunadili na production, promotion, pia na vitu ambavyo vimetrendi, vitu ambavyo watu wakupenda na vitu ambavyo watu wamevipenda kwenye movie. Kianza na actors ama character wa movie hii. Kitu ambacho watu wengi wamefurahishwa na movie hii ni kwamba wametumia TikTokers wakubwa. Kitu ambacho Watanzania wamependa ni baada ya penzi wa Jux mpya ambaye anaitwa Priscilla, kwa kifupi Prisky, ambaye amehusishwa kwenye hii movie kama IV, ndugu yake na Isaac. Kiukweli amevutia na watu wamependa uigizaji wake. Ukizingatia ni mdada mzuri sana kwa muonekano. Mimi Priscilla napenda kumuita Priska, jina la Kitanzania. Priska bana kwenye hii movie ametisha sana. Nadhani nimemuelezea kwenye recap yangu, hivyo uende ukafuatilie link kwenye description, utaenjoy sana. Lakini yupo character ambaye watu wengi wamempenda sana nikifuatilia comment za kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Angel, ambaye kwenye movie ameigiza kama Chinosa. Yaani watu wengine wanasema kwamba walipoanza kumuona Chinosa ndipo wakagundua kwamba movie ipo serious, wakaanza kuenjoy, wakawa tamani kuendelea kuitizama. Chinosa ni mwanadada ambaye anaishi Nigeria, lakini ni Mghana ambaye amefanikiwa kwenye kazi nyingi sana.
za movie fi hizi filamu zetu kwenye tasnia ya filamu upande wa Nigeria ambao wanaita Nollywood. Kuna ujamaa anaitwa Enoluwa ambaye kwenye movie ameigiza kama Isaac. Kikweli amenogesha movie kutokana na tabia zake za umbea na kuwa kama genius fulani hivi, mchokonozi, yani ni mtu fulani hivi amazing ambaye amefanya movie inoge zaidi. Lakini pia huyu jamaa ndio exclusive director wa movie hii ambaye inaitwa All of Us. Copy the files or whatever you people do. Kitu kingine ambacho ninaweza nikasema nitoe kama pongezi ni kwa huyu jamaa aliyehusika na issue zima ya cast. Aliyeandaa cast ya movie hii apewe mawe yake, lakini najua hawa jamaa wana group lao linaitwa The Gang ambao wamefanya hii movie. So ni watu ambao walijikusanya, ni TikTokers lakini ni master pia. So ni movie ambayo ukitizama una enjoy kwa sababu wanafanya vitu ambavyo ni wonderful. Kiukweli kwenye upande wa promotion nimevutiwa na mambo mengi sana. Ila ambacho kimenivutia ni wadhamini ambao walikuwepo kwenye hii movie. Mdhamini mkubwa ambaye namtizama kwa sasa ni YouTube. Yaani ukiona movie yako YouTube ameidhamini sio kitu kidogo. YouTube ni kampuni kubwa, wana watu wengi sana ambao wanaangalia. Sasa wakiweza kukusikiliza wewe kwenye swala zima la kukuwekea budget kwenye movie yako sio kitu kidogo. Lakini pia tunajifunza sisi wa Tanzania kwenye movie zetu, tujitahidi kuwacheki makampuni kadhaa kwa ajili ya kutusupport, lakini pia tunawapa mileage kubwa sana sababu movie zetu zinaweza zikaenda mbali sana. Lakini pia hii itasaidia movie kuwa na budget kubwa sababu nimekuwa nikipata comment za wadau ambao wanafanya movie wakilalamika kwa sababu wana crew nzuri na vifaa unakuta ndio changamoto, lakini pia budget ni ndogo sana katika kuendesha tasnia ya filamu nchini Tanzania. Kwa mnaweza mkajifunza kwa staili hii, mnaweza mkatengeneza ka organization chenu kisha mkao mnawafuta watu, mnawapa proposal, wanaweka budget kwenye movie yenu ili movie iwe nzuri. Lakini pia kwenye promotion, kitu kingine ambacho nimependa ni the way walivyokuwa kipromote movie. Kwanza ukijaribu kuangalia event yao ya movie premiere ambao Kiswahili tunasema maonyesho ya live kama kwenye cinema, kiukweli ni ilikuwa amazing. Kwanza ilikuwa ni bonge moja la event, yani ukiangalia unaweza kuzishia ni tuzo za Afrima huko, lakini ni movie tu. Nimependa sana the way walivyokuwa wametengeneza bana zao, wameweka picha zao vizuri, lakini pia nje hapo wamefanya promotion sana mtandaoni. Ndio maana movie ilivyotoka inastahili kufikisha viewers milioni 2 na vitu tunavyoongea nadhani ipo kwenye milioni 3 na ilikia 4 huko. Nimefurahi sana kuona The Way wanavyoipromote. Kwanza ukiangalia kwenye bianze scene zote wamevaa zile t-shirt zao ambazo zimeandikwa All of Us. Na ukijaribu kufuatilia pia kwenye baadhi ya sehemu unakuta walikuwa wamebeba vipackage, wameandaa challenge kwa ajili ya hiyo movie ya All of Us. Lakini pia ubunifu nimeupenda sana. Ukijaribu kufuatilia pia wamefungua na page ya Instagram kwa ajili ya movie na kufanya zile promotion. Kwa taarifa zote za kwenye movie unazipata kwenye page ya Instagram ambayo inaitwa All of Us. Sehemu ya 4 ni mfumo wa matukio. Kikweli kwenye hii movie nimevutiwa sana na the way walivyopeleka matukio. Mfumo huu tunapenda mimi kitaalamu huwa na uita effect to cause. Yaani wanaanza kwa kuonyesha tukio kisha wanakuonyesha sababu ya tukio. Kama ukitizama movie hii kwenye episode ya kwanza wanakuonyesha tukio ambalo ni kifo cha Mr. Marcos. Baada ya hapo wanakuonyesha maisha ya wanafunzi wakiwa shuleni na ilikuwaje mpaka Mr. Marcos akafika pale. Lakini episode inayofuata wanakuonyesha ilikuwaje walivyokuwa na wasiwasi wanafunzi baada ya tukio hilo kutokea. Nimependa the way yule jamaa genius alivyokuwa akihoji maswali ambaye si mwingine ni Isaac. Episode ya 3 unakuonyesha kwamba Isaac ameshagundua mhusika alikuwa ni Chinosa, na ndio anakusimulia sasa kwenye lile tukio la kifo cha Mr. Marcos Chinosa alifanya nini. Mimi sitaki kumalizia uhondo, nataka uende ukatizame movie. Tukija episode namba 4 wanakuja kuonyesha kwamba Chinosa ni kweli alihusika katika kifo cha Mr. Marcos, lakini behind the scene au nyuma ya pazia kuna mtu ambaye yeye ndo alikuwa amedhamiria kumuua Mr. Marcos. Kwa hiyo kitaalam tunasema yeye ndo alimuua, sio Chinosa. Chinosa alikuwa anajidefend. Mimi nadhani ukitizama movie utaenjoy sana, lakini the bad news ndo zinafuata hapa.